tumewaona wakipanda kwa machukwani wakiwa na political platform, lazima wasungumsie hiyo. Baka wanaambia wengine kwamba hata wakitupatia wanawake hatuwezi fanya kazi, kwa sababu wanachielewa vizuri kwamba ile kazi ambao wanaelewa fika kwamba ni hiyo ya kudinyana mwanaume kwa mwanao, odongo kwa odongo. Mimi nimeshangaa sana na mbunga ambaye ametoka hapa akisema kwamba yeye ako sawa na huo mswada. Wanabunge wewe! Wanabunge wewe! Wanabunge wewe! Mimi ningependa kusema hivi. Huyo mbunge kwa sababu yeye anachua siri ya nyumba yao ndio hii anatuletea hapa. Hao wanabunge wanapigana kuni bwana. like father like son. So the son is giving us a clear image of what they normally do in their house. So sio kitu ngeni, ametuletea kila ambacho wanafanya. Mimi nataka kusema hivi. Na kwa sababu hiyo ndio lugha yao na ndio tabia yao, mimi nataka niwaulize hivi. Sisi tumekuwa tukiishua upinzani mkubwa kuhusu huo mjadala wa ushoga na usagaji. Kwa sababu hata wao tumewaona wakipanda kwa machukwani wakiwa na political platform, lazima wasungumsie hiyo. Baka wanaambia wengine kwamba hata wakitupatia wanawake hatuwezi fanya kazi, kwa sababu wanachielewa vizuri kwamba ile kazi ambao wanaelewa fika kwamba ni hiyo ya kudinyana mwanaume kwa mwanao, odongo kwa odongo. Mimi nataka kusema hivi. Nataka nikuambia hivi. Kama sisi wanabunge wa Jakaranda ambao tulisimama kama wanaume tukakataa hiyo maneno ya usoga na ushagazi, Sakayo alikuwa wapi? Na kama Sakayo yeye ni mwanaume, mbona chusi tumeona akiongea kwa Kiswahili? If he was a man enough, why was he not to address the issue in English?